Katika video iliyopita nilifundisha vitu vya msingi kabisa kuvifahamu na jinsi gani tunaweza tukavitumia kuweza kufanya mobile photography. Na katika video hii itakuwa ni mwendelezo wa pale tulipoishia. Kama ndo mara yako ya kwanza kuiangalia video hii, hapo juu kuna kidude kina pop up, ukikibonyeza hicho kitakupeleka moja kwa moja katika video iliyopita ili uweze kuwa nasi sambamba kabisa. Bila kupoteza muda, nipende kukupeleka moja kwa moja location ili takapokuwa na kufundisha kwa vitendo iwe rahisi kwako kuelewa na kupata ideas na mambo mbalimbali yanayoendelea katika kipindi hiki. Tutaendelea kujifunza. Mwanzo umeweza kuona nimekufundisha jinsi ya kufanya kucompose pamoja na ku lock focus kwenye subject yako, lakini pia nimekuonyesha vitu vya kuzingatia unavyopiga, jinsi ya kuframe subject yako. Nipo na gari hili tutalitumia kama model. Tutapiga kwanza bila kumkuwa na mtu. Nitakuonyesha jinsi gani unavyotakiwa kuframe na kubalance light kwa kutumia natural light ya jua, lakini pia kwa smartphone yako, lakini pia nitakuonyesha endapo kama kuna mtu utamweka wapi, atakaaje au vipi, na jinsi ya kubalance na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Tunaweza tukapiga kwa hivi, inategemea na style yako, lakini kama unapiga kwa hivi basi hakikisha linakaa katikati ya hivyo vyumba. Chumba cha katikati, kwa sababu kuna vyumba vitisa, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, lakini hiki cha katikati ndicho chumba cha kuhakikisha subject yako inakaa. Ila kwa case kama hii tutapiga hivi. Lakini tayari nimerotate kamera, unaweza ukaona kuna kama jua fulani linamulika kwenye lens. Na kwa nini? Ni kwa sababu nikinyanyua kamera juu unaweza ukaona kwamba huku juu kuko wazi. Kwa hiyo maana yake mwanga unatokea upande wa huku. Kwa hiyo nitakachokifanya ili ni kabla sijaanza kupiga, nitahakikisha kwamba natafuta upande ambao mwanga hautakuwa unaigusa lenzi ya kamera yangu au simu yangu. Kwa hiyo nitakaa opposite, yani mbele, yani jua likae nyuma ya mimi mpiga picha, lisikae mbele, kwa maana litakuwa linamulika subject. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuwa huko nashikilia kama napiga picha, lakini natafuta sehemu ambayo nitapata vizuri kama hivi. Sasa kwa upande wa huu gari langu linaonekana vizuri na mazingira yanaonekana vizuri. So nitakachokifanya ni kwamba nitahakikisha iko katikati, lakini nita move kidogo huku hivi ili kuhakikisha naacha chumba huko kama nataka kuandika maneno. Na kingine ni kwamba unapopiga, ukitaka kitu kionekane kidogo, basi unanyanyua juu hivi lenzi. Na ukitaka kitu kiwe kikubwa, kionekane kikubwa, maana yake unakishusha chini. Kwa sababu ni gari ni kubwa, nataka tulionekane kweli ni gari kubwa, ni kitu kikubwa, tutabidi tupige katika level ya low angle. Kwa hiyo nitabidi ni chuchumae kidogo kwa angle kama hii, kama hivi. Nitaweka hivi, nitahakikisha nitakaa upande ambao bado silioni. Kama hapa unaweza kuona, japo bado kuna jua linaonekana kwa mbali, lakini nadhani kwa hapa ni sawa. Nitashikilia kama hivi, nitaligusa gari kama hivyo, nitapiga kama hivyo. Na unapopiga picha, iwe kwa mobile photography ama kamera yote, epuka kupiga picha moja, piga picha nyingi ili ukienda kwenye editing unakuwa na option nyingi ya kuangalia ipi imefocus vizuri. Kwa hiyo nitapiga kama hivi, unaona kama hivyo. Nitatafuta angle nyingine ambayo nitaona gari yetu inaonekana vizuri. Nadhani angle hii ni nzuri zaidi. Kwa hapa hivi tutapiga hivi, tutasogea mbele. Kingine cha msingi cha kuzingatia, usipende kuzoom kwa kuvuta hivi lenzi, usizoom. Kama upo mbali na subject yako ni vyema ukasogea. Kwa hiyo epuka sana kuzoom. Kwa hiyo mimi nitatumia tu standard kama hivi. Okay, so unaweza ukaona picha zetu zinaonekana hapa vizuri kama hivi.
kama hivyo, unaweza ukaona ziko poa. Ni swala tu la kufanya editing 2-3 kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kama nilivyosema kwamba tumeweza kuona jinsi nilivyopiga picha hili gari kwa kutumia smartphone. So sasa hivi tutajaribu kuona, je, tukiwa na model wetu, mtu wetu tunamweka wapi? Yani tunapigaje? So nipende kumkaribisha rafiki yangu Arnold Tibaijuka ili tuweze kumtumia kama model wetu wa leo. Bwana Arnold Tibaijuka, karibu sana. Asante sana. Wape hai washikaji. Hello, mambo vipi jamani? Karibuni sana. So bwana Arnold, wewe najua ni mtu pia photographer, kwa unaweza ukaangalia sehemu gani ambapo utasimama nini au nani hii labda kwa mbele hapo, labda simama. I'm not sure kama ukiegemea lita survive kwa sababu ni gari ya zamani sana. Kwa hiyo kama kawaida nitachukua smartphone yangu na nitaanza kupiga picha na kukuonyesha. So mtu wetu tunaweza kumuona kama hapo hivyo. Tutaanza kupiga kwanza kwa vertical. Huku na gari inaonekana, lakini kwa sababu ni mtu ambaye nataka nionekane ni mkubwa kidogo, powerful, na nitashuka chini kidogo kama hivi. Nitamgusa yeye kwa sababu yeye ndo main focus kama hivi. Alafu nitapiga picha kama hivyo, kama hivyo. Okay. Nitarudi nyuma kidogo. Nitabadilisha pose kama hivyo. Kama hivyo. Labda Anodi nijaribu kusimama kwa katikati hapa. Hapo. Simama hapo. Lakini pia anaposimama na hakikisha kwamba jua halimpigi sana kwenye uso. Kwa hiyo unavomsogeza hakikisha anasimama sehemu ambayo yuko salama, jua halimkaangi. Kwa hiyo nitapindua simu yangu kama hivi. Kisha nita focus kwake yeye. Nitapiga hivi, na unaweza ukaona mkono wa kushoto kuna nafasi sana. Hii ni sehemu ambapo tunaacha headroom ili aweze kuandika labda maneno au kuandika kitu chochote. Unaona kama hivyo, unaweza kuona. Unaweza ukaona picha imetoka bomba. Sasa tuangalie katika, labda ungejaribu kusimama kwa nyuma huko. Kwa hapo. Hapo. Labda kama unalishika kidogo hivi. Hivyo. Hivyo. So hizi zinatosha. So tutakuja kuona mfano mwingine jinsi gani tunavyoweza tukapiga picha kwa kutumia smartphone. Nadhani utakuwa umepata concept, umepata manufaa ambayo itakufanya na wewe uweze kukitumia kifaa chako, yani smartphone, katika swala zima la mobile photography. Unaweza ukatumia smartphone kufanya photography ya vitu tofauti. Inaweza ikawa commercial, ama inaweza ikawa photography kwa ajili ya product zako, au wewe mwenyewe kwa ajili ya kushowcase talent yako. Na nipende tu kukwambia kwamba endapo utasubscribe katika video hii itakuwa na maana kubwa sana kwangu, kwa sababu itaendelea kunisukuma kuendelea kutengeneza content, kwa sababu kadri ya jumuiya hii inavyozidi kukua, basi na mimi nakuwa napata comments nyingi kutoka kwenu ambazo zinaniambia ni vitu gani vya kufanya au vitu gani walete ili tuendelee kuwa sambamba. Lakini pia usisahau kushare video hii, kwa sababu utakavyoshare itamfikia mtu pengine anatamani kupata maarifa kama haya ambayo yatakayomwezesha yeye katika harakati zake au mambo yake ambapo anapokuwa anajifunza. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine, kwa sababu kuna video nyingine inakuja ambayo tutazungumza vitu vingi zaidi. So subscribe basi, maana yake tutakuwa pamoja.